Aye, Sawa, Sawa, Wash, Ava, Aye, Aki, Aki, How's that for more, Hana? Moya. Aja. Wow. Do Baba. Ah. Walai. Kasari ba yaro bao. Kabai, kabai. Asambia misiri nupawe masirisa. Nano mubama akwarafo na bama kwa nlazi ae kwa mando mumaya no. Ana mewafa asi kitu waba kwa yafine kusi. Wakwa uskudu no mekajiri sisa wabana wawe wawu. Wabai! Wabai! Watia siye wasu wawe awabatu matoso fana msiyo. Waba na wa Philippe Twanti ni waka deki. Wei, wei, wei. Sawa kwa se deki na wa shusa. Na ne karachi meti kwa raba akusu waba ya frenu mage. Kwa simba fiye na mbuhu mage na msimba mage. Ati sayi. Nwa sasiri. Ova, akwezi awi yo, akwezi awi. Wow, wow. Ana msi wawa hii. Wasima hunu webi ya wafanu wa saa sasiri. Wow. Ana msi wawoto sisi. Wasi wafa, mima awi, makwezi diya ndia. Ayo, ayo, ya midiye. Wai, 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 wai. And they have a sad idea, but you have to do it in 10 times, you know.